kuathiri pakubwa utoaji wa huduma za maji kwa wakazi. Kulingana na waziri wa maji katika kaunti hiyo Omar Said, kwa sasa mabwawa mawili kati ya manne yaliyochimbwa katika eneo hilo hayawafaidi wakazi baada ya mitambo ya kupiga maji kuharibiwa. Uhalifu huu umeathiri pakubwa usambazaji wa maji kwa wakazi. Katika hii miradi ambayo tumetembelea, tumeona miradi mingine iko vizuri, mingine kidogo hali yake si nzuri, na pia imechangiwa pakubwa na matendo ya wananchi. Kuna pali pingine tumeenda tumeona kuwa kuna waya ama nyaya zimekatwa, nyaya za umeme. Hiyo ni sabotage ambayo inafanyika, na pia tungependa kutoa onyo kama serikali ya county. Kulikwenda mtu na kenda akakata waya ya ile waya ambayo imetoka kwa sola na akaitumukiza ndani ya kisima. Hiyo ni sabotage kuhakikisha kwamba mtu kwa manufaa yake kisiasa, mwananchi afanye nini, hanufaiki. Kina mama tulikuwa tunapitia changamoto kubwa sana, manake huku kwetu ilikuwa maji yakiisha haya kama ya mtara, tunakuwa na changamoto kubwa sana. Tunatoka distance ndefu ndo tunaweza kupata maji, tena tunanunua. Sasa sasa hii tunashukuru hii boholi venye ilikuja. Tunaomba kabisa hasa department hii ya maji iwe inaweza kuangazia ndani ndani kabisa kwa vijiji vingine pia ambayo tunapata